fanya wanavyotaka, wanawafanyia lolote, kwa sababu hawana sauti ile ya kuwakemea, hawana ile sauti yenye power ya kuambia lolote, kwa sababu wanawalisha. Mtu anayekulisha huwezi kumwambia chochote, huwezi kumwambia chochote, huwezi kumkemea, huwezi kumwekea masharti afanye nini, asifanye nini, huwezi kumwekea mipaka, kwa sababu unafanyaje? Anakulisha, anakutunza, wewe utamwambia nini? Kwa hiyo na watu wanaolea watu vijana wameingia kwenye mchakato huo ni kwa sababu ya nini? Ya fedha. Leo basi nisome na andiko hili, litakuwa ndo andiko nadhani la mwisho, wa Korinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 hapa anatuambia, kisha Korinto wa kwanza 4:12, kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe. Siku hizi watumishi hawataki kufanya kazi, wanataka wakae waje watu wawekee mikono, watoe mapepo basi. Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiuziwa twastahimili. 13, tukiudhiwa twastahimili. 13, tukisingiziwa twasii, tumefanywa kama takataka za dunia na tamaa ya vitu vyote hata sasa. Tukisingiziwa twasii, yani hapa nilikuwa nalenga hapa kwamba kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukana twabariki, tukiudhiwa twastahimili. Naona hapo Paulo anatuambia hicho kitu kwamba anafanya kazi kwa mikono yake. Kwa hiyo na mtumishi ili uwe na nguvu, uwe na power, uwe na uwezo, uwe na namna, uwe na nguvu ya kuweza kuwakemea waumini, kuwapanga kinavyotakiwa, lazima uwe na uchumi mzuri, lazima wewe uwe unajitegemea. Ila la sivyo, usipojitegemea lazima utaingia kwenye mtego na wa kupenda fedha. Utaingia kwenye mtego wa kupata fedha chafu, fedha ambazo sio nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nipende leo nitoe wito kwa jamii, tufundishane, watu wapende kazi kwanza, watu wapende kuwajibika. Vijana tupende kazi, jamii zote, rika zote tupende kufanya kazi kwanza. Pesa itakuja, tuaminishe vizazi vyetu hivyo, na ndivyo Mungu atakavyopendezwa na sisi na kuja kutakabali, kwa sababu anasema yeye anabariki kazi za mikono yetu. Hatutaki kufanya kazi kwa mikono afu tunataka tupate fedha, lazima tutajiingiza kwenye mambo ambayo ya kuenda bila utaratibu. Basi leo niishie hapo. Neema ya Kristo ikawe pamoja na nyote. Amen.